back. Hi guys, I'm Princess underscore Jadasha on WhatsApp. Kiss. Kevin, you look nice. Thank you so much. Kiss. Oh, okay. Hi, Jadasha. Kiss. Kiss. You want a shida? Kiss. My God, man. Ana kabla kana leta mkono kama ka porcupine nini? Kiss me. I want to be a tujai mkiss. Wow, wala. Kiss me. Wo, leta mkono. Na sitawahi kukiss. Sipe kukiswa hata na mtukaa wewe. Kwa nini? Unafaa kukiswa si mimi. Oh, hata wewe unaona tu kuna difference. Hata Niaje. Mini special. Mini like uwezi nifikia. Oh, wewe uko huku, Batman. Yeah. Batman. Na t-shirt inakaa nikuone umetoka nini mjengo? Kanye West najua. Yeye anafanya kama jenga inchi, kwa jenga inchi. Sasa I'll pass. Na nasema ni designer. Kai Mungu wangu, ni nini wewe? Unapiga 360. Yati inakaa dawa. Kiss. What's up? Ni nini mbaya na nywele? What's up? What's up? What's up? Kiss. You are clean. Wafula na Crocs. Let me see your eyes. I'll kiss. Kiss. Kiss the eyes. Travis La. Scott na Rudy. Aye. Shani nsa ameshuka moso. Debu zoom in here, Stel. Amekuja kutukunywa. Lakini Shani nsa ini nini umeshuka mwani. Naunga. Nafanya kazi kwa posho mila, ina? Oh. Yes, jali. Woi, kai. Waka kudanganya, haki mabesto wako ni wabaya. Siniambia niko smart asubuhi. Nilikuwa wakuchocha. Kwa nijui jokes. Pass. Viatu. Aba natushangeni yu mtu. Abai viatu. Ama aje? Yeah. Ama sika? Viatu, nini? Ha? Utaki kuchangiwa? Kwa nichangieni. Go for me. Lakini sati sijuezi. Unajiweza wapi? Najiweza kila pahali. Na chewing gum. No. Sasa? Sasa. I didn't get your name. Max. Max. Can I see your hair? No. Why? Because it's my hair. It's private. It's not a private part. It's a private part. It's my hair. Eh. Hey. Can I see your vagina? I don't want peace. Oh. Can I see your Can I see your dick? Kai, behind the scene. Behind the scene? Yeah. Okay, so personally, I feel like you look off. Very off. Unakaa ni kama unaona boy na vile watu wanachanganyanga machakula nyingi. So unakaa umekula umeno, umekula chapati. Yani you look constipated, literally. You look like this. You don't look healthy, okay. And you look dirty. Mm-hmm. Oh. Na niko show umeficha chawa huku ndani. And the fire chawa mwenye hapo nayo tunajua. Eh? Do you have lazima ujibizane like a woman when in madhe? Sawa sawa mzee. Sawa sawa mzee. Jibambe. Ni hivyo waki imeisha kababa guy si vita. Jusizo ushaanza kutayarisha ngumi. Chonje sisi kufika kuna ngumi. Sasa unaitwaje? Frank. Kwa nini una sweat Frank uye? Ni joto. Okay, you look nice. You umedress vizuri. I like your style. But unanikalia nini shamba boy anaenda Christmas kwao. Like unakaa. Anakaa like unajua unaweza toa mtu shago lakini huwezi toa mtu shamba. Like uso tu, your face tu, unakaa tu shamba boy. Sasa umekuwa wapi? Sijai ku meet though. Ulikuwa unakuja kitambo? From kitambo uje yosha meno. Why? From when? When was that? Umemuta yosha meno. Umemuta yosha meno. All this. Ako wapi Travis Scott? Songa hapa na hizi bling bling zako fake. Yes. Travis Scott. Nini sijasema uende huko sasa tuanze kudansa hapa. Tuko TikTok. Songa rudi hapa. Na wacha kusmell sana meno inakaa blue. So,
I feel like you stop smiling. It's not even funny. I'm trying to diss you, bro. You know, there's something that you said really, really hurt me. You don't call girls. Never call a girl a. Siconnect to listen up, a statement to listen up. Ama, you are trying to sound UK in it. English. But still not. Now, you don't disrespect ladies like that, first of all. Ata ita madam. Never call a gala kama ajakuzia sawa ama call slut sawa yeah. Sema sorry kwa kale your chat Ranation apologizes Ranation apologizes where are the whips we do not mean any disrespect to any gender yeah we love them all yeah that's cool. We love them all I'm sorry though sawa but I'll still this. Okay. But next time be respectful. November doesn't make sense. Like vavilo unaongea. You know, like unaongea, you're talking like someone from the UK, but you're dressed like someone from Paola, like your brother here. Like it's like the irony in that doesn't even make sense. This. Follow me guys, see what's up. TikTok, Instagram, na YouTube. Hey guys! Ladies and gentlemen, this is my channel. Hello, this is my channel. This is my channel. My name is Samuel John, the shining star. Hi. Hi, ukopoa. So I have a question for you. Yeah? So, unaweza nikubali, nikuwe wako? Unaweza nikubali, nikuwe wako? Yeah? Yes or no? Yes or no? Nilijua tu atanikataa venye alikata chakula. Mekonda. So I feel like Jadasha umeva smart but unakaa wazimu umeva smart. Hi. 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 So I feel like this lady first of all lingua inakaa inheritance. And second of all, I feel like you need to have a seat. Umechoka sana. Juu sura yako imechoka sana. Kama hiyo kiatu yangu. As for you, I'm going to kiss. Siku mpole. And as for you, kuna mtu anataka ku deal na yeye. Kuja. So. Najua nilimkiss. But siko na content. Nime change mind. Ule made ni pesa siwezi kuona time yake. Ule ana shape anaka KDF imeumwa. The only thing in around them off to the nearest female lazy uzi. Alafu I feel like ule ni mfupi design yenye nyenye yake inanuka viatu. Asitani mimi. Oh, so wadau na John Kosoko. Yeah, ndio maana sijaunga. Alma kama atako hiyo. Yeah, wafula_mike_tiktok_instagram_facebook. Yeah. I'll kiss. Kiss. Hey, Dadasha, wow. Umeweza leo. I'll kiss. Au umeweza basi umeweza. Mambo. Wewe wengine wakiweza huko umewezwa. Mambo? Kwa sana. It's a kiss. Kiss. Tina, it's a kiss. Kiss. Finally. Kwa Lil Uzi, it's a kiss. Lil Uzi. Thank you. That's creative. Lil Uzi. Wasichana wameisha? Oh. Amari. Hi guys, find me on Instagram @SierJessica, TikTok @SierJessica, WhatsApp @SierJessica.
I'm a kiss here. Narudi. I'm a kiss. Kiss. Tuanze hapa fresh kidogo. Na anakuja. Relax. When ta kiss kasi jono ki smile cause ya meno. So, young man, hi. Hi. Hey. Your drip is, you know, you look good. Lakini unajua zile magari za face me. Unaka hizo matoch za hapo mbele. Aya. Hi. What's up? You're good? I'm fine, I'm best. I'm a kiss. Oops, wait. The best thing your face can do ni ngolewe ikatanisho yongezeka leka boy boys. Hey, kaga Alexander. Oh gosh. Hi, shining star. Hi. You're good? Santa tuongezee boys. Ojeni. Shining star uko poa? Mimi niko poa na wewe. Mimi niko poa. Unijua for the first time. Around mahali hapa nikikuja niliona monkey iko na blue balls. So na the shape ya mapua yako kidogo ina kidogo. shut up. Did I tell you something? Yeah, but did I tell you something? What did I tell you? Unafaa kurudi hapa au wengine wote ushamalizana nao. Hi. You're good. So sham don't need out in a part. This surely. What up, what up, gang gang? It's your boy, AB, the boy with an acid. It's your boy, Acid Boy with a B, U, O, Y. Instagram official Acid Boy. YouTube, Mr. Lucky Summer. Hey, can we talk about the status? Oh, yeah. okay, before ni sahau, kawi ni hater, itabidi umetumia data ama wifi kuniona. Okay, kuku kiss, kuku this, itadetermine vile utajibu swali yangu. Okay. Acha tuanzie huko. Sasa? What are your pronouns? Oh my God. Get ready. Kai. Oh, pronoun she, he. Okay. What are your pronouns? That's a joke. What are your pronouns? I don't know. What are your pronouns? What are your pronouns? I'm a she. Okay, what are your pronouns? Hey. My pronouns. Yeah. Yes. My. Yours. Boss. What I have is a noun, which is my name. I don't have, you know. Okay. I never invented my own. She, my pronoun is okay. Unajua, nimesimama hapa sana, nikaanza kujiuliza. Ni umenyamba nima ni unanuka hivyo. Hata mimi nimesikia hivyo. Kwani kunyamba ni vibaya? See, it's nature. Si mbaya. Ni umenyamba ama ni unanuka hivyo? Si nimenyamba. With this kind of face card, ata Mungu anaweza msahau. We are under hell direct. If face. Jedasha. Okay. Napenda cleavage, but hey, yako. Anyways, it's a kiss. Anyways, what? It's a kiss. But anyways, what? It's a kiss. Okay. Kuna two types of materials. Kuna yenyewe anajua.
ni wife material na husband material. Aha. Lakini kuna ingine nime notice material ilitumika kutengeneza hii sura yake. Aha. Maybe nitandarua. Nimesema napenda cleavage. By what I meant this. Aha. Tina. Minko tu na swali moja. Ebu angalia ndani ya bra yako. Are you proud with what you see? No. Are you stupid or something? Very proud. What? What's wrong? These are my theories, man. Wait. Correction. These are theories. Wait. Okay. Kwa huyu? Hakuna tiri. Hebu niache anyway. Vile ni mdogo, itabidi. Vile ni mdogo, shit. Itabidi tumemuita Lil. Una get? Lil. Najua kuna uzi. Itabidi tumemuita? Liluzi. So, Liluzi. Nilisikia atuna ka inaitwaje KDF. So timeless, hebu tuambie, is this what you meant by singing KDF? But it's a kiss. We are sorry Kadoli. Thank you. Nyenye uko Kadoli stani usije. I'm Santa. Paso. It's a guy, Santa HB, mukipende troza yangu, ni Zeng style. By the way, for now... Chill. By the way, iko hivi, nilibadilisha jina sahi. Sasa inaitwa Santa HB. Unaweza niangalia hapo yani and some boy in short in long, HB in short. So Santa HB. Oh, and some boy. Yeah, so boy. Yeah, so unaweza ni search hapo kwa YouTube Santa HB. Yeah. Alma niko na swali before nianze. Alma, mimi chill. Alma, mimi nakupenda, unaweza nikubali? Umeza kama naweza kukubali? Eh, si wewe ni mwanaume. Okay guys, Santa HB mwenyewe. Hey Santa. Udem. Ini style, Tulia. Tulia. Hey guys, why are you gay, man? Ini style, Aya. Udem. Udem ako tu mrembo. Siki, inafaa kukuwa bin style. Udem, bade, udem ako tu poa, amevalia high heels, ila kwe mrefu kiasi, lakini mina shanga unateseka, kwa numevalia high heels na uoni mbele. Oh, man. So, hapa, unless kama jailewa. So, hapa. Ngojo tumevaa the same, designer. Adu minaruwa kumakala. Handsome guy. Next. Venito ako na pretty face, so siwezi kata kans and some boy hivi. Lakini sita kise ni wendo, nime... So... By the way, last episode nakumbuka, niliambia watu, like ilikuwa ni script, nilikuwa nafunza wasi, wasi wakanicheka.
scripture. So nilikuwa nafunza watu, sikia maboys tulia, nilikuwa nafunza watu ili waelewe, lakini in return mlikuwa mnanichekelea. So this round at ukiuliza almu kiuliza what is your love language, utasikia tu anakuambia kuhusu nini hapa. So hapo sikia, hapa hapa naona ngoto na kukiss kwa chiki. Niwacha mimi nikukiss leo left ama right. It's a kiss anyway. Hapa it's a kiss. Wow. So hapa finally Kadoli. Kadoli unajua una konga mfupi. Yo ni kali. Mimi hata nikaweza kutana naye kwa barabara mimi naweza pita tu juu. So guys, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe Santa HB. Nilikuwa nataka niambie Alma lakini mna waste time. Nimbie. Sikizeni guys, Alma nataka nimwimbie na sasa nikiachwa mimi nitakuja kwa Alma. So kama kuna mwenye anapenda pa Alma ajitetema. Ajitokeze mapema. Niko nimwimbie. Tulia, mnaribu beat. Twende. Wala imekata. Wala imekata. Ama siko ubaya. Huyu naye anaimba gani hizi? Sawa. Yo, what's up? What's up everybody? Love language yangu ni Kijaluo. Okay. Hizi love language zenu kwa hiyo. Ndanza hapa na Liluzi. Si. Mtuka Liluzi tabidi nimembo accept. Umejua tuliambua accept kila mtu hata kama ni he, she, they. Liluzi. Hey. Eh? Oh, by the way, mko kabare. Niko nataka kukuambia. Ilikuwa huko. Walikuwa naangalia kifo. Okay, baada kuna game ya Chelsea sawa. Angalia. Niko hivi. Yeah. Unakapo. Na boobs zako zinashana mwili yako, so it's okay. Yeah. Jo, kazi ya Mungu ina makosa. Oh, Nikis. Thank you. Unakapo. Bila kapoa, the kiss. Kiss. Pia huyu nasikia na ka wife material. Na hawa watoto wanataka kuku wife, umejua mbona? Jua kufiche nyumbani usionekana nje. Jadasha. Kaka ida. Finally. Nini? Usikiliambiwa sura ni ya 204. Matiti maziwa ni ya nini? Maziwa ni ya 1995. But kuna venye up to now bado niko obsessed na nyayo. Ileganda hakuna maziwa. Ngoje ileo. Hakuna mala. Follow me on Instagram TD9. What's up? My love language is Omari. Cobbler, I'll kiss. Okay, you are green. Come. You are green. Can I eat those groceries? I will kiss. Thank you. Yeah. I will kiss. Huyu mimi nitaoa hata siku kiss.
Okay, I will wife this woman. I just a kiss. I will kiss Jedasha. You want to wife me? Yeah? I'll I will wife you. And I will kiss you. Finally. Yeah. And that is kuna mtu agenda. All right, and that is our video. We are